utapata tu wewe, ungesema laki moja. Mwaju, mwaju, yani mimi mpaka niuze ng'ombe kwa ajili yako? Unatoka na huyu mzee eh? Unatoka na huyu mzee mwaju? Ng'ombe hazaiki maini. Mzee anajibu hivyo na mpenzi wangu. Unajua hii ng'ombe ni maini ni kwa mkabika kala mangapi mzee eh? Unatoka na mpenzi wangu. Mzee hunitishi nyao sawa. Mzee, nani nikakupiga na sio kama kama hivi sawa. Wewe, ingia. Ingia. Wewe ingia. Pia wewe. Hivi yo Roji ulioniambia unanipeleka, mbona hatufiki? Roji, mimi nitoa hela yako kwenye kaya kwenye magasi. Nini hiyo? Ha? Hiyo ni nini? Unataka unilete mimi vichakani? Sio vichakani, hizi ndo Roji za kwetu za kule. Yaani katoa na hela baba. Katoa na hela na wakati kuna Roji za kienyeji. Sio ni haki, mi haiwezekani, sisi huku tuna guest zetu. Yaani dada nakwambia hamna dada anayependwa kama mimi. Hiyo nyumba naenda kukuonyesha, utafurahi mwenyewe. Laki tatu. Uwezi sana. Ah, uwezi kupata semioni. Twende kali miguu miwili tu barabarani hapo. Acha hapo kwa gari. Wanda si madada sasa hivi wewe. Ndio, twende kidogo. Eh. Ah, I'm just giving you guys. I'm going to go to the hospital. Sipendi longolongo, na ndio maana nikasema hapa napata mtu makini na mweka hapa. Eh, kijiwe cha mwana mwana kiko hapa, kama unaona barabara hii hapa hii na nyota moja kwa moja. Sasa wewe ungefanya tu malipo, mimi niandike mkataba nikabidhi. Yani malipo. Kwa hiyo nikikulipa mkataba sitalipa leo. Leo mimi nakuandikia kila kitu, mpangaji anaondoka kesho asubuhi. Sawa. Kwa mimi nakuandikia. Sema lakini freshi. Tapata kweli huyo. Maji, umeme, kila kitu kwa laki mbili. Kama hujaelewa basi, wewe mimi siwezi kurudia. Mimi siwezi kurudia. Kata tuondoke. Tuondoke. Sasa hebu nitoharibu nini ndugu yangu? Wewe kutangulia self ndo chana. Fanya tu malipo kwa kuandikia tu pale. Unaweza kunipitisha na mwenye nyumba? Sasa ndugu wangu, makubaliano ya mimi na wewe tu, mwenye nyumba apata nini? Yaani ukinikutanisha na mwenye nyumba itakuwa vizuri. Kama hutanikutanisha na mwenye nyumba, basi biashara itakuwa ngumu. Yaani sisi tungemaliza tu, mimi naenda kukutana naye kwa ajili ya kuclear vitu vingine. Wote hii tunaonyeshana hela tu kutamanishana, si ndio? Allah! Allah! Stevini! Njoo tuongee ndugu yangu. Wewe njoo tuongee mara moja nje. Sema hapo hapo nakusikia. Una nyumba inatakiwa ganji milioni.
Njoo mara moja tuongee. Kiongozi tu swali kuja. Ishu ya hela hii. Nanga nenda tukutana kijiweni. Ena noma, wewe si kujifanya mjanja, lakini una ujanja wote tutakutana. Allah! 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 Nani kaka, samani? Mimi ni msanii naitwa Steve Mweusi. Leo nimepita mtaani kusaidia vijana wasiojiweza. Sawa, nawapa mtaji kama anachukua pikipiki usiku, anaenda kuchukua yoyote ile anayopata. Anasaidia kama na watoto, anasomesha familia. Hongera sana. Shukrani. Sawa. Shukrani. Hii yote. Asante sana. Asante. Usivyo sija. Nyanyuka, usinipige magoti. Nitembea bure sio sana mkaa bure. Asante sana blaza. Haya, hongera sana. Kati, umeipata? Hii hapa nimeipata. Niangalie kidogo. Sasa ningeenda. Ni planki, tukua na shoot planki. Ulifikiri nakupa kweli? Ni planki. Yaani huyo hapa huyo ni msanii mkubwa Steve Mose, unamjua? Huwa anafanya planki. Kutukua na shoot. Sawa, lakini hela isikanipa hii. Sasa nimekupa kwa mdomo macho utamu. Wewe kwa mdomo wako umesemaje? Si umesema chukua hii unasaidia vijana. Ni planki, nimesema kwenye planki. Mimi nashukuru. Bana, ni planki. Achia basi hela. Hii hela sio planki. Hebu niachia basi. Hii hela sio planki. Yaani achieni hela. Achieni hela. Wewe basi wewe. Vijana mtakutani kama host. Sasa yangu hata mimi bwana. Mimi nashukuru sana, shukrani sana kwa huduma nzuri. Karibu sana pia mfano cha. Milioni 1,500,000 unaweza kuhesabia? Sawa. Nimesikia sana. Sawa. Ngoja. Wale wanabeba sasa hivi. Karibu tena sasa langa. Mimi niwashukuru na asante sana. Zembe wa hali ya juu. Unashindwa kumwiga Steven? Fateni nyendo za Steven, igeni mfano wa Steven. Dakika moja tayari ameuza milioni 1. Ninyi mpo mnazurura dukani tu hapo. Mnashindwa kuiga mfano wake. Kama mnashindwa kuwa bora, basi igeni mfano wa Steven. Chukueni tabia za Steven. Steven anachapa kazi kuliko nyinyi. Namna gani bwana nyinyi? Kuweni kama Steven. Afu huwezi kuwadhania kwa macho. Samani bwana. Samani bwana. Bwana. Basi mamangu mdogo anapenda ile masofa. Kwa hiyo ile sema amepungua 100,000. Sasa. Kwa hiyo alikuwa na 400,000, alikuwa na 1,400,000. Eh? Njoo tuongee kwanza. Wewe kaka. Ni mteja wangu nilikuwa naye mwanzo, unajua tunafanya. Alikuuzia sofa huyo. Mamangu mdogo anapenda yale. Moja na 1,000,000 na 400,000. Wewe unauza shilingi ngapi? Mimi ya 1,000,000 na 500,000. Yaani kama umesikia boss. Njoo tuzungumze kwa sababu baba nani? Mimi nitataka nani leo? Kati. Tunaongea. Yaani tuzungumze kwa mazungumzo, si maana kuzungumza naye. Nilikuwa na garantie ile. Nilikuwa nani? Sasa nani? Njoo sema. Nije useme. Sasa kama nikapanga viti kule. Mimi naweza nikapanga viti kwanza huko. Hivi. Napanga sasa viti na kila kuja. Allah. Allah.